mauzi. Neema iko juu ya Yesu, akachomolewa na wasaidizi wake, akapelekwa mahali pazuri, pakuandaliwa special, pakuandaliwa kipekee yake. Neema ila mwewe mpige Bwana Yesu makofi. Neema yanitosha. Neema ya kutosha usilie. Neema peke yake yatosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili. Nasema yapo 11. Jambo la pili. Kinachotangulia kati ya neema na kibali ni neema. Kwa hiyo kuna kosa ambalo watu wengi waliokoka wanafanya. Wanaenda mbele za Mungu kuomba kibali mahali ambapo hapana neema ya Mungu. Kwa hiyo wanakosa kibali. Kwa nini? Sio kwa sababu Mungu hataki kuwapa kibali, ila kwa sababu wanaomba kibali mahali ambapo hapana neema ya Mungu. Kwa hiyo ukiomba kibali mbele za Mungu mahali penye neema yake, kibali kinateremka muda huo huo. Wala hata hutakifosi. Kwa nini? Kwa sababu ni lazima neema itangulie kwanza. Ndio kinafuata kibali. Ni lazima. Kasome kitabu kile cha Kutoka. Nikupe mfano mmoja kwa haraka haraka. Ngoja tusome haraka haraka. Kutoka 33:12. Salmo 12 mpaka 17. Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambie. Wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakaye mtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema. Unaona anachojaribu kumuuliza Mungu. Mungu unanipa kazi hii. Na unanituma, afu nasema nimepata neema. Afu cheka anachosema. Basi sasa nakuomba. Anaombea kwenye neema. Kwa sababu umesema nimepata neema, basi nafanya nini? Nakuomba. Ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako. Unipate kujua ili nipate neema mbele zako. Maana yake ni nini? Kama umepewa neema, unapoomba Mungu akuonyeshe njia zake. Kwa lugha nyingine ni kama unaomba kibali chake, maelekezo yake, mahali pa kutembea, mahali pa sipo pa kutembea. Alafu angalia nini kitakachotokea. Neema yake itazidi kwa sababu utatembea kwenye njia iliyo sawa sawa. Ndio maana mahali pengine maandiko yanasema tunapokea neema juu ya neema. Jioni anapokea neema juu ya neema kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea neema juu ya neema. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Pokea neema juu ya neema. Siishie kuwa mzima. Wangu uwe na uzima tena. Uzima tena. Bwana Yesu asifiwe. Hapa naendelea kusema. Anasema, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema Mungu akakubali. Hakukubisha. Kwa nini? Kwa sababu tayari nimeshakiri kwamba nimeshakupa neema wewe. Uso wako utakwenda pamoja nami. Nami nitakupa raha. Mungu hasemi changamoto hazitakuwepo, lakini neema ya Mungu ikiwepo Bwana, haitakuwa changamoto. Kwa sababu neema inatosha. Unapopita katika bonde la uvuli wa mauti utaangamia. Kwa sababu neema ya Mungu iko juu yako. Uwezo wa Mungu utakuwa pamoja na wewe. Anasema uso wangu utakwenda pamoja na wewe. Nami nitakupa raha. Mwaka huu uwe mwaka wa raha kwetu katika jina la Yesu Yeha. Uwe ni mwaka wa raha. Haleluya, haleluya. Sio kwamba bahari ya Shamu haitakuwepo, lakini je, itapatikana katikati ya bahari ya Shamu? Sio kwamba kuta za Yeriko hazitakuwepo, lakini zitapomoka. Sio kwamba shetani hataleta vikwazo, lakini atapigwa mchana kweupe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kitu serious.